الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته Hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa neema zake ametujalia kuweza kuwepo katika siku hii kwa kushuhudia mengi lakini yamefikishwa kwa uchache na kwa mukhtasar lakini ukijumuisha undani wake si machache yaliyofanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye mlezi wetu na ndiye mwalimu wetu na mzazi wetu, hakika fursa hii ya kukupata wewe katika shughuli yetu hii ya leo ni fursa adhimu. Yastaujibu hadha shukra Allahi azza wa jalla, na tulazimisha hali hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa una mengi sana ya kufanya, lakini umetoa muda wako kuja kutuangalia sisi vijana wako na hawa wajukuu zako vile vile kipi wamekipata katika mafunzo ya muda mfupi ambayo yanakwenda ndani ya Jamia Zanzibar kwa muda wa kiasi mwaka mmoja kupata kozi za masomo mbalimbali. Said al-Aziz, madrasa hii ya Jamia Zanzibar ilianza rasmi mwaka 2018 baada ya kupata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha baraka za ofisi yako kutupatia usajili wa kuweza kuendesha harakati za kufikisha masomo kwa vijana wetu ili kujenga wanafunzi na vijana waliokuwa bora ambao wataweza kutumikia taifa lao na kuwa wazalendo katika nchi yao na vile vile kuweza kupata yale ambayo ni katika muqawimati alhayat, katika misingi ya kuweza kuinua maisha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana baina ya ofisi kubwa mbili umefanya mambo mengi sana, kuanzia ofisi yako tukufu na pia ofisi maktab al-Qunsuliyya al-Amma na maktab al-Ifta wamefanya kazi kubwa sana kwa hakika mpaka kuweza kufikia haya yote tunashuhudia ndugu zetu waliohudhuria hapa na walioko nje kupitia online watuona vile vile. Haya yote ni juhudi ya kupitia wazee wote wa pande mbili, kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hakika tunahitajia sana kuombea dua wote kwa jumla, kwa sababu kila mmoja kufikisha khairi kafanyika, basi huyo anatakiwa kuombewa khairi sana. Madrasa hii tunachukua wanafunzi kwa kila mwaka kwa idadi ya wastani, kwa sababu lengo ni kupata kichache ambacho kitaboreka zaidi ili kikaelimishe kilichokuwa kingi kiko nje. Na bila shaka wanasema albarakatu fil qilla. Nakumbuka mwalimu wetu mmoja wa somo la nahwu, ilikuwa zamani wanafunzi wakikimbia sana somo la nahwu darasani, lakini akawa kikuta wanafunzi pengine tuko watatu wanne, anasema kwamba tutasoma hivyo hivyo. Akawa akisema kwamba bismillahi ma'aqillatina, bismillahi ma'aqillatina. Kwa hivyo hii uchache wa hawa ni wingi, kwa sababu wanakwenda kutoa pia mafunzo mengine. Wengine ni walimu madrasa wanasomesha, baadhi yao ni mahatibu wanatoka vile vile kama ilivyoona katika kufikisha kwao, basi mengi wameafikisha katika kuelezea namna gani wanaweza kuitumikia hii jamii yao na kuwa ni wasimamizi wa wengine. Na yako mengi ambayo yanafundishwa katika madrasa hii ya Jamia Zanzibar, na sisi idara ya ndani ya madrasa na usimamizi wa hawa vijana vile vile tunafanya juhudi kwa kiasi tulivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba angalau ndani ya muda wa miezi kadhaa hivi wanafunzi awe ameweza kujua lugha ya Kiarabu, kwa kuwa hiyo ndio lugha ya ibada zote. Hakuna Qur'ani isipokuwa Kiarabu, hakuna swala isipokuwa Kiarabu, na ibada nyingi zina asili ya lugha ya Kiarabu. Kwa tunaboresha sana lugha hiyo pamoja na kutumia pia lugha ambayo ni ya Kiswahili,
katika baadhi ya mambo ambayo inalazimika kutumia lugha ya taifa. Vile vile unasoma kompyuta, dirasatu alhasibi alali, na wengi wanatoka hali ya kuwa wamehitimu kiasi kikubwa, kiasi ambacho kama ataajiriwa katika sekta fulani kuweza kusimamia mambo ya kompyuta au uandishi, mambo ya email na vinginevyo, wanasoma mitandao mingi mbalimbali ya kijamii. Kwa hivyo wanatoka na vyeti maalum ambavyo vinawasaidia pia katika kuwapa ajira. Lengo ni kwamba nafyu albatalati ani shabab, lengo ni kuondosha ile kuwa watu wamekaa hali ya kuwa hawajitumikizi katika kufanya kazi mbalimbali, maana watafute ajira kwa njia za kutumia vipawa vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu alikuwa vile vile ndani ya Jamii Zanzibar, vile vile aljamiu yahtawi ala maktabatin azima, jamii pia imeweka maktaba ambayo imeshafunguliwa leo na mheshimiwa mgeni rasmi, wakiambatana na ujumbe kutoka ofisi ya mufti pamoja na balozi wa Omani. Imefunguliwa maktaba hiyo rasmi inshallah taala, na wanafunzi pia watapata fursa zaidi ya kuweza kufanya research au tafiti mbalimbali. Pia wanasomeshwa almaharatu ala kitabati almaqalat, ule au uwezo wa kuweza kuandika makala mbalimbali, vile vile uwezo wa kusoma khutba za Ijumaa au khutba za Idi, khutba kwa jumla, pia kuweza kutoa mahadharat au durus. Hii inaweza kuwasaidia sana kuweza kuwajenga kuwa maimamu, kuwa makhatibu, kuwa walimu, na pia yatakharajuna wa hum muallimu ghairihim, wanatoka hali ya kuwa na wao pia wanaweza kuwafundisha wenzao vile vile. Vile vile ndani ya Jamii Zanzibar katika madrasa hii wanafunzi wako jinsia mbili tofauti, kama unavyoshuhudia kuna wanafunzi wa kiume na kuna wanafunzi wa kike. Bila shaka tunahitaji pia kutoa wanafunzi bora wa kike, kwa sababu na wao wanakuja kuwa baadaye ndio wazazi, ndio akina mama hao, ndio akina bibi, na ndio walimu wa wanawake wenzao. Walmujtama'u bihajatin aidan ila mudarrasatin wa da'iyat, mujtama'a au jamii inahitaji kupata walimu wa kike na kupata wahadhiri wa kike. Kwa hivyo tunafanya pia kuweza kuandaa katika mambo mbalimbali, na hasa pia ambayo nahisi ambayo yanahusu masala mazima ya kujifahamu na kuzifahamu jamii zao na kuweza kuwa na moyo wa kutumikia jamii zao. Ndugu mgeni rasmi, tumepata mafanikio makubwa alhamdulillah ndani ya muda wa miaka hiyo tokea 2018, sababu kila baada ya muda tunatoa grupu la wanafunzi katika kumaliza muhula wao wa masomo. Mwanzo ilikuwa nakwenda miezi mitatu mitatu kozi za muda mfupi, lakini baadaye tumekwenda katika kozi ya muda wa kati na kati, tunakwenda masomo kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa maana hiyo wanamaliza hawa baada ya mwaka, lakini sasa hivi ndio kwanza wako katika mwezi wao wa nne wa masomo, kwa bado ni wapya. Inshallah watatumiza mwaka mzima. Tunahitaji pia inshallah mashirikiano makubwa, na hasa ulezi wenu mheshimiwa mgeni rasmi katika masala ya maelekezo mbalimbali na saha, kwa sababu tunafanya kazi ya kulea vijana ambao wanatoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo wanahitaji pia kila mara wapate nasaha za nyinyi wazee wetu, na pia kupata maelekezo mbalimbali yanayohusu mafundisho hata ya kijamii. Kwa hivyo hani mafanikio, lakini pia vile vile tumepata kutembelewa na watu mbalimbali, ijapokuwa ni kwa muda mfupi. Kwa hivyo tunaomba vile vile kupitia ofisi yako mheshimiwa mufti utuwekee pia ziara maalumu za wataalamu mbalimbali ambao mtaona kwamba wale watasaidia katika kuwaboresha wanafunzi vile vile katika masala mbalimbali. Hata ikiwezekana pengine kuja daktari akatoa elimu ya masala ya tiba kwa wanafunzi, tunaomba sana mheshimiwa mufti pia utusaidie hilo, au kama kuna yoyote ambaye mtamwona anaweza kutusaidia katika hili kupitia nyinyi, basi tunaomba sana mheshimiwa mufti hilo mtusaidie katika kulisimamia, kwa sababu lengo ni vijana wapate kufahamu mengi yanayohusu jamii yao, ili watoke hali ya kuwa ni wananchi waliokuwa bora na si bora wananchi. Na mwisho kabisa, mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sana kwamba uwe mlezi rasmi hasa wa madrasa, kwa sababu madrasa inahitaji kila mara kupata maelezo yake na wewe kuja kutupa nasaha zako. Kwa hivyo tunakuomba uwe rasmi kabisa mlezi wetu wa madrasa hii, kwa yoyote au kwa lolote ambalo unaliona kwamba
haliko sawa, basi utuweke sawa, tuletee wataalamu mbalimbali ili tuweze kuboresha kazi hii. Naomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie yenye khair na baraka, na mapungufu yote mtatusamehe, kwa sababu wanafunzi ndio bado kwanza wako katika masomo yao kwa nafasi za mwanzo. Ndani ya miezi mitatu tu umesoma takriban, kwa hivyo inshallah mapungufu yote, kasoro za kilugha na mengineyo utusamehe. Na natoa shukrani sana dhati mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuwepo katika shughuli hii, na tunaomba upokee maelezo yetu yote na utusaidie kuyafanyia kazi kwa kadri ambavyo atakuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri yote mliohudhuria, na tuzidi kum